mafanikio makubwa kuliko yote kwenye maisha ni uwezo wa kutuliza dhoruba za moyo wako binafsi. Highest achievement in life sio kuwa na mamilioni ya fedha. Highest achievement in life ni uwezo wa kutuliza dhoruba za kwako binafsi, kwa sababu hakuna kitu duniani kinachodumu. Nothing stays forever. Hakuna kitu kinachokaa milele, ila wakati unapitia kile kisichokaa milele, what are you doing? Ni nini unachokifanya? Ni reaction za watu ndio zinawapoteza watu. Ni reaction za watu ndio zinapoteza ndoa za watu. Ni reaction za watu ndio zinapoteza biashara za watu. Ni vile unavyoliendea jambo ndio inapoteza mwelekeo wa chochote kile. Because the truth is nothing stays forever isipokuwa neno la Mungu. Hakuna kinachokaa milele, hakuna. Yaani hiyo challenge unayopitia saa hizi haikai milele, haikai. Ina time yake ya kuisha. Lakini wakati inakuja, what do you do? Do you know? Ni reaction yako moja tu ya kipuuzi inaweza ikakushusha heshima yako yote. Yeah. When you are mocked, when you are tested, wakati unabezwa na unajijua kabisa anayenibeza mimi namweza. Anayenibeza hana hela kuliko mimi. Anayenibeza hana nguvu kuliko mimi. Hana maneno kuliko mimi. Hana akili kuliko mimi. Hana elimu kuliko mimi. What do you do? Watu wasioweza kuhandle storms hawaaminiki. Hawaaminiki, sina Mungu, sina wanadamu. Hawaaminiki. Ndio maana kwenye matunda ya roho kuna tunda linaitwa uvumilivu, endurance. Amen. Uvumilivu haimaanishi hauna uwezo. Uvumilivu haimaanishi hauna nguvu ya kusolve tatizo. No, uvumilivu unaziambia hivi, ninaweza, najiona kabisa nina fulani na fulani na fulani, lakini let me wait. This is the reason why walokole wanaomba na kuomba na kuomba na kuomba haoni matokeo. Kwa nini? Mungu anasema hivi, if I take you to another level, wewe huwezi kwenda. Kuna level wewe nikikupandisha utaniletea shida. Kwa sababu gani? Kinywa chako hakina uvumilivu. Kifua chako chepesi. Ukiingizwa tu kwenye changamoto tayari umebwata. Maasira hivi. Mimi najijua bwana, yani mimi najijua tabia yangu. Hey. Unitibui mimi. Yaani ukinitibua kidogo tu na wehuka, haya wehuka mama. Mimi najijua na short temper. Mimi najijua bwana. Unadhania ni sifa? Jinga wewe. Uwezi kukaa na ndoa wewe. Ndoa ipo utakayokaa nayo. Kwa sababu duniani watu hawajakamilika. Kwa utakayepewa sio kwamba amekamilika. Adam mwenyewe aliyeumbwa na Mungu kwa mara ya kwanza, Mungu ambaye ni perfect God, akamuumba mtu alafu akasema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Maana anajua huyu jamaa kuna namna hajakamilika, anahitaji msaada. Yesu alifunga siku 40. Roho Mtakatifu alimchukua akampeleka nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Siku ya 40 Biblia inasema akaona njaa. Alikuwa anamsubiria aone njaa. Alipoona njaa tu pa huyo hapa. The moment you have a need, that's when the devil appears. Kwa sababu najua wewe you are desperate. Moyo wako unashtuka shtuka. Moyo wako una kitwetwe. Moyo wako haujui kuvumilia. Moyo wako unataka, ukiwa na haja na kitu unataka hapo hapo. Then the devil comes. In every desperation, devil is there. Kwenye kila kujisumbua kwa moyo uliko nako juu ya jambo fulani, shetani yuko hapo pembeni. Tumishi, yani mimi kila nikichumbiwa na achika, yani nataka sana kuolewa, ile moment una njaa ya ndoa, unasogezewa jiwe. Wa geuza mawe haya yawe mkate. Yani unamuona kijana ni mlevi, ni mvuta bangi, ni muhuni, unajua kabisa una story zake mtaani, ni humanizer, ila unasema hivi, kwa kuwa mimi nimeokoka, Mungu atambadilisha, geuza jiwe hili kuwa mkate, changu ni chako. Jiwe linalewa pombe, jiwe linavuta bangi, jiwe lina wanawake kila mtaa, ila mwenyewe kwa sababu una hamu sana ya kuolewa, umri unaenda sasa, njaa. Hiyo ndio ujiulize swali, kwa nini wadada waliookoka waaminifu kwa Mungu wameangukia mikononi mwa wanaume ambao hawaeleweki? Alivumilia alipokuwa na miaka 22, alivumilia alipokuwa na miaka 23 mfungo wa siku 40, alivumilia alipokuwa na miaka 25, akavumilia alipokuwa na miaka 28, mwaka wa 29 akavumilia, mwaka wa 30 akavumilia, ilipofika 31 akaona njaa, Ibilisi akamletea jiwe. Hata hivyo wewe una nguvu ya Mungu. Hata hivyo kule kanisani kwenu unafundishwa mambo ya power. Huyu jamaa akikuoa tu atabadilika. Geuza mawe haya kuwa mkate. Hata hivyo mchungaji, mimi ananipenda. Yaani amenitambulisha kwa ananipenda kweli. Jiwe kuwa mkate. Kuna vitu macho yenu naona kabisa hiki sio sawa. Ila kwa sababu una desperation, kwa sababu una haraka, kwa sababu una mtwetwe, unataka jambo liishe haraka haraka. Yaani usijitoe fahamu. Siseme hivi sina akili. Yaani mimi naingia tu. Sio jambo, mapenzi ni upofu mwenzangu. Na yapofuka. Kuna saa utaona. Imagine simu ile uliopiga ukamtukana yule uliyemtukana. Leo hii umeharibu uhusiano kwa sababu tu hukutulia. And you never knew that huyo mtu utamhitaji kesho. Kwa sasa hizi unamhitaji alafu unajiuliza hivi naendaje? Na mwanzaje? Naingiaje? Mpaka unakufa. Why? You never waited. Haukutulia. You know, magomvi mengi aliyosambaratisha ndoa za watu ni kwa sababu tu mtu hakusema hivi, wacha ninyamaze kwenye hili. Ngoja ninyamaze. Amezidi bwana. Wacha niseme. Tayari. One wrong decision destroy the whole future of you. There are places you are supposed to confront a thing. Utamke useme. You are supposed to be quiet.
Kwa sababu the moment you are speaking umeharibu integrity yako yote. Kuna watu wanakuamini wewe uongeaji ujinga. So you are supposed to be quiet wakati unaumizwa. Amen. The only power you can offer to your enemy is your response. Adui yako anapata nguvu kwenye response yako. Na nikwambia kitu, ukijibu sawa tofauti na alivyotegemea, anakuletea jingine. Harudii mchezo ule ule, anakuletea jingine. Kwa hiyo mwanangu, vumilia tu, jibu tofauti na anavyotarajia. Amen. Ule jaribu unapita. Amen. Ule jaribu unapita. Amen. Ule jaribu unapita. Amen. Nasema unapita kwa jina la Yesu. Amen. Sema napokea pumziko. Napokea pumziko. Nakataa kuhamaki. Nakataa kuhamaki. Napokea pumziko. Napokea pumziko. Yaani kuna watu gari kipiga tu break tree. Hey! Oh! Tatua dereva utatua. Kumbe wewe unakufa kirahisi hivyo. Utakuja kutua tuna watoto. Nani kakuuliza? Ah, lazima tukwambie. Mwaya kutana na wale watu wasami. Hapana, mimi lazima nifikishie ujumbe wake. Lazima ajue alinikwaza. Haya kajua sasa. Ehe, umeongezeka kilo ngapi mama? Hivi unafahamu shetani anachokisubiri? Kwa kuwa shetani anajijua hana nguvu. Anachokisubiri ni neno lako kinywani mwako. Calm down. Na mngojee Bwana. Hatumngojee Bwana kwa kunyamaza. Tunamngojea Bwana huku tunalitafuta kusudi lake. Yes. Kwa kuomba. Amen. Kwa kunena kwa lugha. Wakati mambo yamekufika hapa, Biblia inasema adui ajapo kama mafuriko, yes, Bwana ananyanyua viwango. Yes. When the enemy comes in like a flood, yeah, the Lord raise up a standard. Yes. Biblia inasema tunayafasiri mambo ya rohoni, yeah, kwa maneno ya rohoni. Amen. You have to speak in other tongues. Manake kuna picha naiona rohoni, kuna picha naiona kesho yangu. Hela yangu ya sasa haitoshi kuinunua. Hela yangu nilionayo haitoshi kunipa huo mtaji. Lakini kuna picha naiona. Kwa hiyo nafanyaje? Nayafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. So when you pray, unachokifanya, una interpret the image you have seen into physicality. Amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo hii. Leo hii. Napokea pumziko. Napokea pumziko. Nakataa kuhangaishwa. Nakataa kuhangaishwa. Nakataa kuhangaika. Nakataa kuhangaika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Akili yangu tulia. Akili yangu tulia. Moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuwe na shwari kuu. Kuwe na shwari kuu. Kuwe na shwari kuu. Kuwe na shwari kuu. Mahali popote. Mahali popote. Shetani. Shetani. Anapoleta. Anapoleta. Dhoruba. Dhoruba. Mawimbi. Mawimbi. Kwa jina la Yesu. Kuwe na shwari kuu. Kwenye ndoa yangu. Kuwe na shwari kuu. Kwenye biashara zangu. Kuwe na shwari kuu. Kwenye moyo wangu. Kuwe na shwari kuu. Kuwe na shwari kuu. Kuwe na amani. Kuwe na utulivu. Kwa jina la Yesu. Ninaiamuru sasa roho ya utulivu iingie kazini kwenye mambo yangu. Naamua kwa utulivu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kuamua kwa papara. Napokea leo hii roho ya utulivu kwenye mambo yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu. Nakataa papara. Nakataa kuhangaika kwa jina la Yesu. Shetani na mawakala wake hawatanitoa kwenye ramani. Mimi na malengo, nina maono. Nina malengo, nina maono. Changamoto zilizopo hazitanitoa kwenye focus yangu. Hazitanitoa kwenye maono yangu. Bwana umesema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii nakataa kuhangaika ndani ya moyo wangu. Nakataa kusumbuka. Anza kuomba sasa kwa jina la Yesu.